Baraza la wazee wa jamii ya Waborana likiongozwa na gavana wa Marsabit Mohamed Ali limepuuzilia mbali madai kuwa wazee waliomuidhinisha Ali kuwania tena ugavana walikuwa wachache tu. Ali amesema kuwa semi hizo zinanuia kuigawanya jamii ya Waborana, ilhali umoja wa wazee ulidhihirika kwenye mkutano uliomuidhinisha kutetea kiti chake. Wazee 140 kutoka Saku, Sololo, Moyale na Nairobi, ambao ni wanachama wa baraza la wazee wa jamii hiyo, waliafikia uamuzi wao baada ya majadiliano yaliyochukua wiki moja. Nataka kushukuru sana. Nasema ni jambo zito, na nimekubali ile kupewa hiyo nafasi, na nashukuru sana Council of Elders ya jamii yetu ya Borana na Borana kwa jumla. Sisi tumekuja kujumuika na kaunti ya Marsabit siku ya leo kwa kuteuliwa gavana wetu Mahamud tena mara ya pili na jamii. Yeye ndio awe atawania kiti ya ugavana, ahifadhi ile kiti alokuwa naye. Ni sherehe kubwa, ni furaha kubwa kwetu mpaka Tana River. Kama iko wengine wanasema hawa ni Council of Elders, sio wale tunajua, lakini wale tunajua ambaye wamekuwa wanawakilisha jamii kwa kazi mbalimbali, wakiweza kufanya kazi pia na serikali ya ugatuzi na pia national government, ni hawa 140 ambaye wameweza kuendorse governor. Kwa kifupi, kanso hiyo ingine ya pili hatumutambui kabisa, sababu hawajachaguliwa kwa taratibu ya kijamii, walijichagua hawa wenyewe. Borana ni moja, hii Borana kama ni moja, wewe kikataa mtoto kama nakataa baba yake, itakuwa inaenda wapi? Hakuna mali anaweza fika.